You know how it's getting down. Chafu sio poa. Wanasemaga wauni sio watu wazuri, right? Aina vanga. Baby pole pole. Ni aweke. Ni mahali ya kutichosia anda. Akiweka na weka. Mweke kidogo. Hey, naka watichosia anda wanerute. Aya watu wa kibra, eh. Watu wa kibra. Watu wa kibra, eh. Watu wa kibra. Rohila, eh. Tena niliwasikia wakisema wataingia bedroom ya baba. Niwaambie ukweli wema nisiseme. Hata wakuingia bedroom. Tulimalizana nao kwa sitting room bila condom. Atuchezi nao. Vijana eh? Vijana! Naomba tumkaribishe mheshimiwa Maina Kamanda. Weka muziki, muziki, muziki. Asante, asante, asante. Thank you. Aye, aye, aye. Nilikuwa nasema wakati karibu sana honorable Kamanda. Kamanda alikuwa komanda. Alikuwa komanda akuwa. Na ningetaka kusema nilikuwa nasema kama anaingia ati wao walikuwa wamesema wameingia bedroom. Hawakuingia bedroom, tulimalizana nao kwa sitting room bila condom. Tulimaliza ama tukumaliza. Wanakibra eh? Wanakibra. Wacha nionye. Nionye huyu mama nisimuonye. Nionye huyu mama nisimuonye. Jana niliona video ya mama mwingine akitusi baba. Naomba tumkaribishe Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya, Gavana wa Kakamega ambaye ni Deputy Party Leader wa chama cha ODM. Karibu Your Excellency. Aya aya. Welcome Governor Oparanya. Ni mjibu huyu mama ni simjibu. Ni mjibu ni simjibu. Niliona video jana ya mama mwingine akitusi baba. Akasema baba ni shetani. Akasema baba aende atawanye nini? That one hata sijui jina. Na ningetaka nimwambie hivi. Huyo mama nilikuwa nafikiri ni MCA sababu mimi sijawahi kumuona bunge akiongea. Nilishangaa kuambiwa huyo ni women rep wa Garissa. Watu wa Garissa poleni sana. Mulichagua maajabu kama mbunge. Na nitengetaka kuambia huyu mama hivi. Nataka kumwambia mama huyu mama hivi. Awache kuonja onja wazee. Naomba mumkaribishe Joshua Kutuni kutoka Cheranganyi pamoja na mheshimiwa Dennis Waweru. Asante sana. Pamoja na gavana wa Kiambu mheshimiwa His Excellency Nyoro. Makofi mazuri ya gavana wa Kiambu. Makofi mazuri ya Joshua Kutuni kutoka Cheranganyi. Karibuni sana. Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni nini? Endelea mheshimiwa. Aya, nikimaliza. Naona nimekuwa na bahati naongea watu wakiingia. Nikimaliza nimalize. Haleluya! Vijana eh? Vijana! Wacha nimwambie huyu mama hivi. Alijuaje baba hajatahiriwa? Aache kuonja-onja watu mpaka wazee. Atafuta na rika yake. Asante sana mheshimiwa Milio Diambo. You know how it's getting down. Chafu sio poa. Wanasemaga wauni sio watu wazuri, right? Aina vanga. Baby pole.